Mtazamaji wa Force News Tanzania, leo ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026. Karibu ni kufahamisha habari mbalimbali zilizochapishwa katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, ili upate kufahamu ulimwengu wa habari umemulika nini zaidi leo. Nitaanza na magazeti yanayoandikwa kwa habari za kawaida na mwisho nitamaliza magazeti ya michezo. Mimi ni Joseph Gilbert na kukumbusha usisahau kusubscribe channel hii ya Force News Tanzania. Lakini pia uwasilishaji wa magazeti haya umepewa nguvu na sabuni safi kabisa za Wakawaka ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kuogea. Zina wingi wa vitamin C na B6 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuimarisha ngozi yako na kukuepusha na maradhi mbalimbali ya ngozi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0750637070. Moja kwa moja twende tukaanze kuangazia taarifa zilizowekwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya siku ya hii leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026. Tukianza na gazeti la kwanza ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kuu imeandikwa Lissu aliliwa. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili hii ndio habari kuu, lakini mauaji tata. Ukurasa wa pili wa gazeti taarifa ipo kwa kina kwa uchache ikiwa imeandikwa ndugu wasukuma mzigo kwa polisi, RPC yafunguka. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa ipo kwa uzuri zaidi. Siri yafichuka, rais yafunguka mazito akiapisha viongozi wapya, afafanua uteuzi wa katibu wake. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa kina. Miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ni pamoja na taarifa ikiwa inasema Tanzania Sweden wajadili uwekezaji. Ukurasa wa 6 wa gazeti taarifa ikiwa inapatikana kwa uzuri. Lakini viatu mchuchumio ni hatari kiafya. Ukurasa wa 9 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri. Yanga Simba zisikubali kuburuzwa. Ukurasa wa 29 wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Hili ni gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Mara hii ni taarifa katika gazeti la Dira ya Mtanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti habari kuu imeandikwa Ulega awajia juu wa kandarasi, awataka kutopunja mishahara wa Tanzania, awaamuru kulipa kwa mujibu wa sheria za nchi, ahidi kufikisha suala hilo kwa waziri mkuu. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi, lakini katika habari picha inaonyesha waziri huyo akitembea na wakandarasi katika maeneo mbalimbali ya miradi inayoendelea. Lakini miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikisema Ewura yaishika mkono hospitali ya mkoa Iringa, lakini Kwagilwa akagua ICU za kisasa Handeni mjini. Taarifa hizi zimewekwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Dira ya Mtanzania. Taarifa nyingine imeandikwa bilioni 59 za uwekezwa Ruaha kukuza utalii. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Hili ni gazeti la Dira ya Mtanzania na ndivyo nimetamatisha kuwasilisha taarifa zilizowekwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Taarifa nyingine ni katika gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kuu imeandikwa uwekezaji PSSSF waongezeka, ni kutoka trilioni 5.66 Juni 2020 hadi trilioni 10.51. Waziri Sungu afurahia kasi ya kuongezeka wanachama, ni kutoka milioni 6,970, ni kutoka 696,677 hadi 889,948. Azindua sera ya taifa ya kinga ya jamii. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa hii ipo kwa uzuri zaidi. Lakini mahakama Zambia yataifisha mali za mtoto wa rais mstaafu Lungu. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Kuchelewa skimu ya umwagiliaji Mkombozi kwaibua hasira za wananchi. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini Ulega amwashia moto mkandarasi anapunja malipo. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa ipo kwa uzuri zaidi. CWT yaipa kongole serikali miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu. Ukurasa wa 3 wa gazeti taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Katika habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wakifanya mazungumzo. Hili ni gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Mara hii ni taarifa katika gazeti la Mtanzania leo, kazi ni kipaumbele cha utu. Kazi ni kipaumbele chetu. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kuu imeandikwa
NIDA yaita wananchi kuchukua vitambulisho. Waziri Katambi ahimiza wananchi wajisajili mfumo wa NIDA, lakini ni ili waweze kunufaika na huduma mbalimbali. Ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. Habari nyingine ni kwamba Waziri Sangu azindua sera ya taifa kinga ya jamii, asema uwekezaji wa PSSSF umeongezeka kutoka trilioni 5.66 hadi kufikia trilioni 10.51. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. TFRA kuongeza matumizi ya mbolea hadi tani milioni 2.1. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini miongoni mwa taarifa zilizoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania leo ni pamoja na KCMC sasa yatibu tezi dume kwa teknolojia mvuke. Ulega ataka wakandarasi wasipunje mishahara. Ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. Lakini mkandarasi skimu ya umwagiliaji Mkombozi alalamikiwa kuchelewesha mradi. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Na hizi ni taarifa zilizowekwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania leo. Kazi ni kipaumbele chetu. Miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kuandikwa ni pamoja na taarifa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili, taarifa imeandikwa TAMISEMI yataja maeneo 20 muhimu ya kujiingiza pesa. Ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Ni mara ya kwanza katika historia ni kufuatia serikali kutangaza orodha ya bidhaa na huduma 20 ambazo zitatolewa na kampuni za wazawa kwa 100%. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini taarifa nyingine iliyowekwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na kichanga cha siku moja cha ibwa mkoani Mwanza. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini Profesa Shemdoe awafunda wakuu wa mikoa wapya. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. Naibu Waziri Magembe ateta na balozi wa Cuba. Ukurasa wa pili wa gazeti pia taarifa inapatikana kwa uzuri. Iran tunaweza kupunguza urani iliyorutubishwa kwa masharti. Ukurasa wa 19 wa gazeti, taarifa ipo kwa uzuri zaidi. Wazalishaji bidhaa pwani watakiwa kutambulisha bidhaa kwa made in Tanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina kwa mapana ni ukurasa wa 4. Polisi yanasa watuhumiwa wanaotumia mbinu moja. Ukurasa wa 5 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizokuwa ukurasa wa mbele wa gazeti ni pamoja na habari kuu ambayo nimekusomea ikiwa inasema TAMISA yataja maeneo 20 muhimu ya kujiingizia pesa. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Katika gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, habari kuu ukurasa wake wa mbele imeandikwa Dr. Samia afanya makubwa ndani ya siku 100, bima ya afya kwa wote, mkakati KKK kazi miradi ikisonga mbele. Ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Lakini Akili Marathon kulenga kutoa scholarship 100. Ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Lakini miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kuwekwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema TNCC yajipanga kuboresha huduma kwa wafanyabiashara. Ukurasa wa 5 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Na hili ni gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa mageuzi sekta ya sheria yaleta furaha kwa wananchi. Ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Lakini waziri wa katiba, Wizara ya Katiba na Sheria imeendelea kudhihirisha dhamira ya dhati ya kuimarisha misingi ya haki, usawa na utawala wa sheria. Serikali imekamilisha kwa utafsiri na kutangaza sheria kuu 433 kwa lugha ya Kiswahili, hatua inayowezesha kuwapa wananchi uelewa. Ukurasa wa 3 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Ulega ataka wakandarasi wasipunje mishahara, imeandikwa hapa. Agiza wakandarasi nchini kulipa watumishi wao kwa mujibu wa sheria na si wa kuwapunja. Ukurasa wa 3 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizokuwa ukurasa wa mbele ni pamoja na Profesa Kayarara asema bandari ya Dar yaendelea kupokea meli kubwa. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. EWURA yatoa msaada wa mashuka 455 hospitali ya mkoa wa Iringa. Ukurasa wa 2 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Hili ni gazeti la Wamachinga,
sauti ya wanyonge. Katika magazeti yanayoandika taarifa za Kiswahili kwa siku ya leo, tutamatisha na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari kuu imeandikwa Ulega amwashia moto mkandarasi anayelipa kiduchu, asema ni lazima wakandarasi wote kufuata viwango vya mishahara vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ukurasa wa 3 wa gazeti, taarifa hii ikiwa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini serikali kuendelea kuwekeza bandari da, ukurasa wa 3 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa mapana. Rais Dr. Samia na utekelezaji wa dira ya 2050 atoa maelekezo serikalini, ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Kwagilwa akagua ICU ya kisasa Handeni mji kuimarisha huduma za afya, ukurasa wa 2 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa Ulega amwashia moto mkandarasi anayelipa kiduchu. Ukurasa wa mbele wa gazeti hilo, taarifa inapatikana kwa uzuri, na ndio habari kuu iliyokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hilo. Sasa twende tuangazie kurasa zilizochapishwa habari za michezo. Katika magazeti yaliyoandika habari za michezo ni pamoja na gazeti la Mwanahabari michezo, ikiwa imeandikwa Kibu Dennis rasmi kutimkia Libya, ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. KMC Simba ngoma nzito leo ligi kuu, ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. Fikiri kuchukua mikoba ya Mayanga Mashujaa, ukurasa wa mbele wa gazeti hili, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Edgar wa Dodoma Jiji atoa tuzo ligi kuu, imeandikwa hivyo ukurasa wa mbele. Lakini Ali Kamwe yasema Yanga inakwenda robo finali, ukurasa wa michezo gazeti la Mwanahabari gazeti hili, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini katika gazeti la Wamachinga Sport, sehemu ya michezo, kuna taarifa ikiwa imeandikwa Yanga yasema tunakwenda robo finali CCL, Simba yapania ushindi mnono kwa KMC leo, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri. Mtanzania ang'ara ligi ya Malaysia, lakini wadhamini mawakala kuitolea Machos Asenga Cup, ukurasa wa michezo gazeti la Wamachinga Sport, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini katika gazeti la Uelekeo Sport imeandikwa hapa Yanga tutafuzu nyumbani Jumapili, ukurasa wa michezo gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Serikali yasema hatujakwama kujenga viwanja vya Afcon, ukurasa wa michezo gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. Simba kutoa kadi mpya Machi 2027, lakini uwanjani leo KMC FC ligi kuu NBC, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Hili ni gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Lakini katika gazeti la Majira michezo kuna taarifa zimewekwa hapa, ikiwa ni pamoja na taarifa ikiwa nasema Simba SC KMC FC hapa toshi leo ligi kuu, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Yanga yaiandalia mikakati mizito JS Kabylie, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini katika gazeti lingine ambalo linaandika taarifa za michezo, tuangazie taarifa zilizoandikwa katika gazeti la Raia Mwema michezo kwa siku ya leo. Yanga Simba zisikubali kuburuzwa, ni taarifa ambayo imewekwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Mwema michezo. Lakini Salif Keita ashindwa kutumbuiza Zanzibar, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Simba yaja na kadi za kisasa, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi kwa siku ya hii leo. Na ndivyo nimetamatisha kuwasilisha taarifa zilizoandikwa kwa ukurasa wa mbele wa gazeti hilo la Raia Mwema michezo. Mtazamaji wa Force News Tanzania, hizo ni habari mbalimbali zilizochapishwa katika kurasa za magazeti ya leo Februari 11, 2026. Nini hasa umebaini katika habari zilizochapishwa leo? Tuambie kupitia sehemu ya maoni hapo. Mimi ni Joseph Gervas, hii ni Force News, na kukumbusha tena usubscribe channel hii, pia usiache kutufuatilia kwa habari mbalimbali. Lakini pia uwasilishaji wa magazeti haya umepewa nguvu na sabuni safi kabisa za Wakawaka ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kuogea. Zina wingi wa vitamin C na B6 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuimarisha ngozi yako na kukuepusha na maradhi mbalimbali ya ngozi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0750637070. Hadi wakati mwingine, usiache kufuatilia Force News Tanzania.